Na Biblia inasema ya kwamba Lazaro alikuwa ni rafiki ya Yesu. Mimi naona mtumishi wa Mungu hapa anang'ang'ana sana kuambie mtoe. Bwana zuiza. Lakini kuna yule alikuwa anaitwa rafiki wa Yesu. Alikuwa anaitwa Lazaro. Ndiye yule aliyetukwa mafuta expensive alabaster oil. Yule Mary. Bado hujaelewa. Amen. Utaelewa leo. Amen. Utaelewa leo. Na yule Mary ndiye alikuwa yule kahaba. Sasa hapo inaanguka. Sikiza. Akafunja ile chupa. Akafunja ile chupa. Biblia inasema ya kwamba ile chupa ilikuwa ni msara yake ya miaka moja. Mwaka moja. Wewe unataka kuona miujiza na ujamua. Bwana sio sana. One good year salary. One good year salary. One good year. Akanunua haya mafuta akasema ya kwamba akamwangalia Yesu akasema huyu hata nikimpatia 1000 sitakuswa, nikimpatia 10,000 sitakuswa, nikimpatia 100,000 sitakuswa. Ni kitu gani hiki? I can't touch this man. Kumbe Yesu huwa anaguswa. Amen. Nabii Yesu huwa anaguswa. Amen. Jesus can be touched. Amen. Na tunaishi wakati usipogusa Yesu. Akatoa mafuta akaenda pale. Akayafunja. Wachana na Lazarus kwanza. Wachana na Lazarus. Wachana na Lazarus. Akafunja mafuta. Akamwaga kwa mguu ya Yesu. Wanafunzi wakaanza kulalamika. Wazee wa kanisa wakaanza kulalamika. Madikoni wakaanza kulalamika. Lakini leo si kuja kwa ajili ya Diko. Nimekuja kwa ajili ya Mary. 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 Yule msaba. Yule mkamaba. Kumbe Yesu kumbuka wakaaba. Amen. Nikawa nahubiri Mombasa. Baada ya kumaliza kuhubiri, msichana mrembo akakuja kwangu, maisha yake imeisha. Anakufa na ukimwi. Akaniambia, nabii wa Mungu, nimesikia vile unahubiri, lakini mimi hapa ninakufa. Ninakufa. Natumia mili wangu ndio wanaume wanipatie pesa. Mimi ni mkaaba hapa Mombasa, hapa kwa beach. Lakini mtumishi wa Mungu, ninakufa. Niko na ukimwi. Najua kama uko na ukimwi ile bado unajificha bado. Yeah. Itafika wakati ile uwezi ukaficha. Haleluya. Amen. Akasema mtumishi wa Mungu, niko na 20,000. Na hiyo ndio iko katikati yangu. Bwana sifa sana. Amen. Nikamgonga kwa kitu nikasema, na huyu Yesu akutendee. Amen. Leo hii ni tajiri Mombasa. Amen. Niwachana na ukahaba. Usiwe unahukumu watu. Bwana sifa sana. Amen. Akawa ako na kampuni kubwa. Magari ni zile Range Rover latest. Wacha sili ya kusamani. Bwana sisi. Somebody say 2 years.
of divine speed. Of divine speed. Akafunya mafuta. Akaona mafuta itoseki. Akasema nitafanya. Kile watu hawajawahi fanya. Amen. Ni nini umemfanyia Yesu, Yesu hajawahi, watu hawajawahi fanya. Ni nini? Kwa sababu wakati tunayoishi lazima uguze. Amen. Bwana sasa. Amen. Lazima ufanye nini? Uguze. Lazima ufanye nini? Uguze. Mimi najua unatembea na sanitizer. Amen. Kwa nini unatembea nayo? Ni kwa sababu maisha imepunguzwa. Wengi hawajafahamu maisha imepunguzwa. Lakini si kwako. Ndiye nimekuja nikufungue macho. Si kwako. Si kwako. Si kwako. Maisha imepunguzwa. Bwana sio sana. Amen. Lakini si kwako. Hii ndiye wakati yako wa tajiri. Amen. Kuna watu wako 50 unatoka na milioni kwa mkono yako. Amen. Amen. Sikia vile unasema amen. Yes. Ujaamini. Bwana sio sana. Amen. Kuna watu wako pako inaenda kukupatia milioni 10 baada ya wiki moja. Amen. Kuna mtu hapa utapata Bwana. Na atakuwa ni Bwana ambaye amebarikiwa. Si yule anakupiga. Kuna mtu hapa unapata mke. Na ni mke ambaye amebarikiwa. Amen. Kuna mtu hapa unapata pote aliyepita. Alitenda mema. Amen. Jericho alitenda mema. Kariobangi alitenda mema. Hapa ametenda mema. Mwagilia mafuta akachukua nini? Nywele. Sijui wewe unatafuta Yesu kiasi gani. Amen. Kuna kitu inafanyika kwa maisha yako kuanzia leo. Amen. Itabadilika hali yako. Amen. Bwana sio sana. Amen. Itabadilisha maisha yako. Amen. Akachukua mafuta. Akaifunya. Na hii kutosa, akachukua nywele yake. Amen. Three dimension of man. Hallelujah. Amen. Three dimension of what? Man. Unifuate vizuri. Kwa sababu kuna upako ya biashara unachukua. Amen. Na kuna yule ambaye anachukua upako ya ministry. Bwana sio sana. Amen. Kuna mtu ambaye anachukua pako ya kindoa hapa. Amen. Tunachukua na hapa. Amen. Usifikirie ndoa yako itaendelea vizuri. Mpaka uchukue. Usifikirie hiyo biashara itaendelea vizuri. Ni lazima ukachukue. Three dimension. Akayafunya. Bible says that a broken heart the Lord will not despise. Amen. A broken heart, the Lord will not despise. Amen. I don't care what you've done. Sijali umefanya nini. Sijali umetoka nini. Sijali wamekuambia nini. Leo unapokea kitu. Amen. Leo unapokea kitu. Amen. Leo unapokea kitu.
alafu ni waombe. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka kuombea mtu hapa. Amen. Nabii Mungu alinituma hapa na kanionyesha bingu imebadilika juu yako. Amen. Kivuli ya Mungu. Bingu. Siku moja nilimwambia unaingia kwa TV. Nilimwambia tu. Nilisimama kwa madhabahu yake nikasema unaingia kwa TV. Na watakujua Kenya yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unarudi maradufu. Na TV yako ndiye wataona. Amen. TV yake ndiye watu wataona. Kenya. Somebody say yeah. Biblia inasema ya kwamba siku moja ndugu yao akakufa. Anaitwa Lazarus. Hallelujah. Shukuru Mungu ni kwa sababu hata kama umekufa na umesikwa na wamekusahau, anaweza akakufufua. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati wengine uelewi ni nini unapeleka nyumbani. Mary hakujua ni nini anapeleka nyumbani. Amen. Hakujua. She never knew what she was taking home. Amen. What are you taking home today? Amen. Ni nini unapeleka kwa watoto wako? Kwa bwana yako? Kwa kaunti yako? Ni nini unapeleka? Baada ya kufunja mafuta ni nini unapeleka? Bwana asifiwe sana. Amen. Siku moja ndugu yao akakufa na itwa na Yesu, ungekuwa hapa ungefufua rafiki yako. Ungekuwa hapa leo ungefufua ndoa yangu. Yesu ungekuwa hapa ungefufua fedha yangu. Ungekuwa hapa ungefungua nyumba yangu. Ungelikuwa hapa Yesu. Ungelikuwa hapa. Lakini Yesu si lazima awe hapa. Niwaze kubebe mamilioni. Si lazima awe jana. Akule. Na milele. Nimeonono pako ya kibilionea. Unajua billion? You know billion, I'm not talking M, I'm talking B. You know billion? I see an anointing of a billionaire. Imetuma moto siku. Bwana asifiwe sana. Amen. Imetuma moto siku. Yule anakalia ndoa yako. Nimetuma moto. Amen. Aweza. Aweza. Aweza moto zi. Namba 10. Staki Yesu ya dini. Nimekuja kuzungumzia Yesu yule hana ubaguzi. Amen. Hata kama wale ambao wameharibu maisha yao anawakaribisha. Amen. Lazaro akafufuka. Pesa yako inafufuka. Amen. Nyumba yako inafufuka. Amen. Nyumba yako inafufuka. Amen. Kuna mtu ambaye ametamani kujenga na kumaliza nyumba. Nimekuona. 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 Unakuwa landlord leo. Unakuwa landlord leo. Unakuwa landlord leo. Unakuwa landlord leo. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba itakuwa hivyo. Na yale mtatangaza duniani itakuwa hivyo. Kwa njia ingine ni ya kwamba kuna vitu ambayo ikipigwa signature hata binguni imepigwa. Amen.
imeweka signature hakuna mtu anakufa. Amen. Hakuna mtu anakufa. Imeweka signature hakuna mtu anakufa. Awisa was in a prophetic place. Awisa was in a wenye nguvu wanaichukua na nguvu. Amen. Ninatabiri nikisema ya kwamba leo nimeweka signature juu ya maisha yako. Hautakufa. Away.